So umesaka, kuna video yako ingine bado pale kwa TikTok. Zipo nyingi. Ziko mingi sana before maandamano. I think ilikuwa one day tu maandamano ya majenzi. Ukataja wasani wengine kadhaa. Ukasema Kiarie the Don. Kaspool. Kenyan Prince. Kenyan Prince. Uliwaona ama mkuwaona. Oya Simba hii kiongea lazima utafanya. Kenyan Prince alikuja ama kukuja. Alikuja tulimuona pana. Hasa watu wana fake maisha wale sasa. Wewe niliwataja toa Kaspool. Kaspool afake. Kaspool fake maisha lakini sema alijichanganya kidogo. Unasema Kaspool fake eh? Fake huyo, huyo ana maisha yake bora huyo. Shehe mwenyewe. Ah, shehe ana maisha. Mwanangu shehe ana maisha. Oya sema mimi na maisha. Oya babake nini unajua nini? Alafu tuone unakutana na kina nani? Yeah. Kaspool anakutana watu wakubwa. Huyo ana maisha fake. Lakini sema kajichanganya siku moja akakuwa Genesis Gen Z. Oya waogope wale wana wale. Eh wale ni mbaya sana. Unajua mimi na Gen Z miezi tu. Miezi. Eh. Karibu nilikuwa Gen Z. Miezi tu. Lakini hiyo miezi bado najisaulisha najikuta kule kule. So which means unapata unataka kusema the likes of Prince. KRG wana fake kidogo au sio? Ah wana fake. Kwani uongo? KRG don't buga. Ana fake si KRG na shinanga nikiwaambia ni influencer wa company. Sitaki kutaja hiyo company ya magari. So yeye ako allowed kutoka na gari yoyote as long as iko kwa showroom pale anaweza kutoka nayo. Ni kama Doto Magari wa Tanzania. Doto Magari anaendesha magari makubwa kila muda. Hana moja, hana lolote. Dogo Magari, ule Doto Magari hana hata gari. Amiliki chochote. Amiliki Doto Magari hana gari kabisa. Doto Magari hana kabisa. Amiliki hata gari moja. Ule mwamba ule. Na kama anamiliki, atoe aonyeshe stakabadhi za gari. Aonyeshe Doto Magari huyo. Hana hata lolote lakini unaona anaendesha magari makubwa leo ana range leo ana nini kwa sababu ni influencer wa hiyo company inauza magari. Same na Kiarie wetu. Buga. Eh buga. So, alafu Kenyan Prince, kuna mtu ako behind Kenyan Prince. Mtu ambaye ana sponsor Kenyan Prince. Everything. That's why hata ilitoa logbook ya gari yake yoyote. Aminia nacho kwambia, chukia chukia. Ile yenye alienda kabai pale ukosu. Alienda kabai, uliona stakabadhi. Gari ya kipindi tu. Wewe kuona picha zenye influencers wanapiga na kina Sammy Boy na anapiga na nani na Kenyan Prince. Ziko same location. Tofauti tu anaambiwa Sammy Boy toka sasa tupige na Kenyan Prince. Oya mimi nawajua wana. Mimi nawajua sio kama siwajui. Unajua wale dogo wale. Bits yangu moja fresh. Basi ni gari sinaenda ama yendi. Yeah, naenda hivi. Alafu mimi spendi magari napenda mandege. Mimi napanda ndege. Mwisho kuniona kwa gari lini wewe. So umesema Puga Kenyan Prince. Sammy Boy ongeza hapo usisahau. Kafuri weka hapo. Wana fake sana. Ule kijana alisema sijui alikuwa millionaire sijui akiwa age gani. Weka hapo. Na kama wanabisha wakuja tufunguliane bank accounts. Eh kama wanabisha. Mimi spend kuongea tu. Waje. Action. Ama mimi nije na gari yangu ndogo, wao waje na makubwa zao, tutoe logbooks. Tukuone alizonasoma kina nani. Wachane kufuata watu wana fake maisha, mnatia vijana wadogo pressure huku nje. Vijana wengine wanahisi eti ni kama walikosea Mungu, ni kama wao hawana nyota, ni kama wao sijui walishafeli kwa maisha. Hawajafeli kwa sababu wanafuatilia watu ambao wana fake maisha. Fuatilia Nyashinski uniambie kama utahisi umefake. Hata siku moja hii, fuatilia Meja. Kama unataka kutoboa kabisa, fuatilia watu ambao wenyewe wana akili za. Sawa? Ni kama Diamond Alikiba. Alikiba katoboa. Diamond hajatoboa na fake. Shangaa. Diamond anafake. Anafake na juzi alikuwa na pale na nani? Anafake paka kizungu wewe. Diamond? Eti. So juzi alikuwa na pale na Pogba juzi. Uliona ile? Pogba sio kawaida tu. Pogba si ni binadamu wa kawaida alafu nini? Kwani yeye ndio wa kwanza kana? Bola kubwa sana. Kubwa gani? Akaya na kina Drake tumuamini. Pogba sali. Pogba unajua kari yake imeisha. Pogba salibaniwa kucheza football. Imeisha. Pogba si mlevi wa kawaida kama katuni. Anakaa na walevi. Kwani alikuwa? Umesema Pogba anakaa na walevi kama? Walevi. Kuna jamaa anaitwa Aisho Speed. Speed anakaa na kina nani? Pogba mlevi sasa amerudi anapiga changa. Oh, Speed ule. Unamjua? Speed namjua. Naona watu anakaa nao mpaka anakaa na marais wa nchi tofauti tofauti. Hao ndio watu walio make it kwenye maisha. Sema mmoja amenizidi, sikatai. Lakini sio sana yani vile watu mnaona. Umesema Diamond na fake Alikiba ka? Akapenya. Ka make it. Yupo. Ndio maana ana mbambamba na anang'ara siku zote. Na aking'ara ang'ari kwa kuonyeshana. Eti, oya wanangu nimeng'ara kiatu hicho. Lakini mondi. Kamera ni. Tajua ujui yeye. Wa, Mr. Woza, mambo imechemuka sana. Tuliona pale about the money ya majenzi. Demonstration. Hawa watu ndio wenye nchi. Sahi. Nilipenda jamaa mmoja anaitwa Hiram.
ni mkale. Big up Hiram wherever you are, boy. Akasema mwezi colonize wazazi wetu, tena kuja mkolonize sisi watoto wao. Oya, sema mwamba huyo Hiram huyo. Sema unyama, mwamba ogopi. Akasema yeye ni mse Eldoret na Eldoret ni business yao. So there is no way mnazo zuia kufanya kitu yote. Big up kwa Hiram, big up kwa wote LD, big up kwa majenzi wote. Yaani mwezi tu, mwezi karibu nitokea kwa jenzi. Mwezi hivi. Sema mimi kaze. Tukimaliza malizia, kuna ngoma nyingine umetoa sana na mashmwana ile ngoma. Ngoma kila saa. Watu wanasema umetoka tena, kwani unataka kutoka kwa gospel? Ah, I mean secular. Nani hao? Fans. Sema ni wewe. Ah, mafans wanasema. Wewe kwa hivyo wewe sio fan wangu. Mimi ni fan wako. Lakini sasa hapa